Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nchuka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And mostly, I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. So in case you have any challenge, you can just reach me out. Just check me on my Facebook page, the Luck Mom Debra Nchuka. You leave a message in Messenger. I'll just get back to you. So I have a case of this lady by the name Nelly Wangari Wambui. Nelly went to Saudi Arabia 1 year, 5 months ago. Ni msichana ambaye amekulia orphanage. Hako na mtoto mmoja. Aliacha mtoto wake pale na kulu orphanage. Akapelekwa na Madam Mary wa Manase Agency. Akampeleka Saudi Arabia. So, yeye alikuwa amesimamiwa na agent kama ndio mzazi. So vile alifika pale Saudi Arabia, akaanza kufanya kazi. Hii ni wakati alienda, na hapa ni anakaa hivi. Sasa akiwa anaendelea kufanya kazi. Ukimwona hapo, amewekwa kwa room fulani, mahali wameweka vitu mpya. Juu, marafiki zake walijaribu kumtafuta wakati alienda missing, akawekwa hapo, akafanya video. I might not be wrong wakati nitasema Nelly alienda akaambia bosi wake yeye ni orphan, na wakamtekea advantage. So walituma pesa, walimlipa mshahara miezi miwili tu, wakatumia Mary, Madam Mary wa Manase Agency, pesa ya 2 months. So hiyo ingine hawakuwahi tuma. So wakati watu walianza kumtafuta kwa groups, ndio hawa wenye nyumba waliweza kumpea simu, akamushika video. Nataka kuambia watu, unaweza kushikwa video ya uongo. Nataka kama unajua kuangalia uone huyu msichana anaeleza nini. Uone ni kama amesimamiwa, this is what they do. Wakati wanaona hauna mtu wa kukupigania, wanaweza kutekea advantage mpaka dakika ya mwisho. So I just want to share, ndio niambie watu nini tunafaa. Friends, I go to madam and madam gives me the phone cause if I want anything, madam gives me. There is no any problem. Anna, either me or madam, there is no any problem. And if anyone in Kenya said, oh, mafia flows, that's lies. Lies, lies, totally lies. I'm okay here in Saudi Arabia. I'm okay. Let everyone know that I'm okay. And each and every lies that are there, take it just as jokes. Because I'm okay. Look at me. I'm happy. I'm okay. If I cry, for now I could be bored, but I'm happy. And I never called anyone saying that, I never called anyone through any fault saying that there is no money. I never called anyone. They are just lies. I never called anyone. I'm okay. I never called anyone. Each and every time, if I want to speak to my friends, I go to madam. There is more than 50 numbers in this phone. All my friends. So I'm okay, mama. Just know that I'm okay, and I can't send any money. That's all. Hivyo ndio watu wanatumiwa sasa. Unasikia anasema yeye hana shida, mtu asiseme hajalipwa. Hii ni video ilitengenezwa wakati walimtafuta last time, na hiyo ndio video agent yako nayo. So huyu agent watu wanajaribu kumuongelesha sasa mambo ya Nelly ni aje. Anasema yeye atamfastia. She will fast for her, Mungu amsaidie. So I'm just sharing this information because najua tuko na Mungu wa yatima. Mtu akiwa ni orphan, we are her family. Because the numbers she used kutoka kwa hiyo nyumba zilikuwa namba mbili, of which I'm going to share them on my Facebook page, the Luck Mom Debra Nchuka. And to share number ya huyu Mary Washere. Mary Washere ndio agent wa Manase. Yeye ndiye alimpeleka, na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Majid Al-Sharari. So that they check on this girl. Since then yapatikana ashikwe na hii video, waligundua kuwa wakimpea simu anaongea na marafiki zake. But the last information aliacha akasema agent amchungie mtoto. Yeye aone akimake out of Saudi Arabia. Since then there is no communication. Hakuna communication tangu afanya hii video, na amekaa 1 year, 5 months Saudi Arabia. So I got this information from the group members wenye walisafiri na yeye. Wakasema tu
wao wanaogopa maybe wanangoja wakifika nyumbani ndio waanze kumfuatilia. But sasa unawezaje kufua, unajua watu wengine wanaweza sema tukifika nyumbani juu maybe wao wako sawa, hawana shida. But this lady, hata mkiona vile anafanya, ukiona hapa penye amekalishwa hapa, hii ni room yenye itumiki, amewekwa tu hapo kwa vitu ziko na majuala juala, hazijatolewa. So that ashike video, unaona anasema mimi I have no problem, I am okay, I use my madam's phone. Hivyo ndio wana brainwash watu, wanakukoroga akili mpaka unaona kama simu sio ya maana tena. So vile wanajua huyu msichana ni orphan, hana watu wa kuongea na wao, they take advantage of her. Unasema hakuna kutuma pesa, si unaona? Hajatuma pesa. Na hata hivyo alikuwa anatumia agent pesa, mtoto wake kwa huko orphanage Nakuru, na hajawahi kuongea na mama yake. We need to stand as a family because I'm going to share the name of that family mwenye wamemuhost, tujue what is wrong with this lady. Why are they behaving like that? Juu wakati alikuwa anaongea, unasikia anasema ati namba ya madam iko na namba 50 za marafiki. For those friends wote alikuwa anawaambia tu mniombe, sioni nikimake. So since then hajawahi ongelesha mtu yeyote. Now she's nowhere to be seen. So the only request I have that tukimtafuta, let's ask this family that is hosting her, where is she? And then huyu agent mwenye anasema she's fasting for this maid, na nimesikia ni is her song Mary Washere, hiyo ni song yake. Mtu akiwa na shida anamwambia I will pray for you, I'm going to fast for you, it's okay, you can fast for your client, it's okay, fasting is okay. But what step have you taken as an agent to do a follow-up to this with a Majid agency in Saudi? Like my client, this is her situation, because mtoto ama alimwacha kwa orphanage, sasa alikuwa ameacha huyo mama agent kama yeye ndio mzazi wake. So hata pesa yake alikuwa ameanza kumtumia, so alitumia tu miezi mbili peke yake, wakati pesa hiyo rate ilikuwa sawa, alitumia 70k. So 1 year 5 months, so tuseme 1 year 3 months hayakulipwa ama hajalipwa, atujui nini naendelea, and she is nowhere to be seen nor to be heard. Unless tujaribu kushare this information, tufungue watu wetu macho. The moment unafika Gulf, don't introduce yourself. Even if you are an orphan, don't mention it to your bosses. They will just take advantage na utasaidika. So ninajua huyu msichana penye yako anajuta, because zile conversation alikuwa anakuwa nazo akitumia hiyo namba ya wasichana wa hiyo nyumba na mama, ukisikiza unaona kama huyu ako na tatizo, na anaitisha tu maombi sana. So of late she has never spoken to anyone. Ni watu wa group yake waliamua kunitafuta and they have shared the information. Na mnajua mimi kawaida yangu, I have to share the information. Tunaweza kupata, inaweza angukia Destiny Helper. So I'm sharing all the information on my Facebook page. Na pini hizo namba za Manase Agency, Mary Washere, utuambie what are your plans, what is the way forward with this lady. Tafuta partner wako, business partner wa Majidi Alisharari Saudi. Trust this girl. Sasa hako tuna mtoto mmoja. Huyo mtoto mmoja ndio world kwake. She is the world to her child. So we need to be careful. Agencies, you need to be careful. Stop selling ladies and then later you start saying you are fasting for them. You fast and take an action. Fast and take action like, I want to help my girl. This is my girl. She's going through this. Don't assume because you are fearing losing clients. It's not good at all.